Habari vipi mwana JMTV, karibu sana katika ripoti ya muda huu ambapo utasikia taarifa kuhusu Ukraine imepoteza karibu wanajeshi 4400 ikiwemo mamluki wa kigeni katika vita na Urusi. Kabla ya yote na kukumbusha kwamba unaweza ukajiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo. Jeshi la Ukraine limepoteza karibu wanajeshi 4400 wakiwemo mamluki wa kigeni walouawa na kujeruhiwa kwenye mipaka ya Jamhuri ya Watu wa Lugansk katika wiki moja iliyokwisha kupita. Mtaalamu wa kijeshi kutoka nchini Urusi anayefahamika kama Andrei Marochiko ameniambia hivyo shirika la habari la TASS kutokea huko nchini Urusi. Marochiko amesema jeshi la Ukraine limepoteza takriban wanajeshi 4395 wa Ukraine na mamluki katika maeneo ya vikundi vya vita vya kaskazini, kusini na magharibi wakati wa kipindi cha kuripoti. Amesema hayo akinukuu data kutoka Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Kulingana na Marochiko, amesema hasara kubwa zaidi ilisababishwa na askari wanaopigana upande wa kitengo cha magharibi wanaofanya kazi katika mwelekeo wa Kupiansk na eneo la Sivatovo Kremenaya, na ameongeza kuwa katika kipindi cha wiki mbili zilizopita vikosi vya Ukraine pia vimepata hasara kubwa katika eneo la wajibikaji la kusini, haswa katika eneo la misitu la Serbiansk na mwelekeo wa Siversk. Amesema katika kipindi cha kuripoti vikosi vya Urusi pia viliharibu mizinga 6, mifumo 81 ya vita vya elektroniki na mifumo ya kukabiliana na betri, risasi 104, mafuta na bohari za usambazaji, bunduki 59 za mizinga na zaidi ya magari 280 ya mapigano. Mtaalamu huyo wa kijeshi ameliambia hivyo shirika la habari TASS kutokea huko Urusi. Vile kutokea huko Jamhuri ya Watu wa Lugansk imeelezwa kwamba Jamhuri ya Watu wa Lugansk ina mengi ya kuwashitaki wanazi mamboleo wa Ukraine kwa uhalifu wa kivita uliofanywa dhidi ya wakazi wake. Mkuu wa jamhuri hiyo Leonid Pasechniki ameliambia shirika la habari TASS kutokea huko. Amesema mkoa huo umekuwa ukijiandaa kwa kesi ya jeshi la Ukraine kwa miaka takriban 11, ambapo pia kulingana na Pasechniki amesema Ukraine ikihimizwa na nchi za magharibi imegeuka kuwa hali ya kigaidi kwa muda mrefu katika upande huo. Mwaka 2014 mamlaka yake yani ya Ukraine ilifanya mauaji ya halaiki kwa wakazi wa Donbas na kuanza mashambulizi ya kikatili kwa miji na vijiji vya huko. Alisema ana uhakika kwamba mwishowe wale wote waliohusika watawajibishwa kwa kila nyumba iliyoharibiwa, kwa kila raia aliyeuawa na kujeruhiwa. Mahakama ya kijeshi inasubiri wale wote waliotoa amri za uhalifu wa kuua watu. Maandalizi ya mashambulizi ya kivita ya nchi za magharibi tayari yanaendelea kwa mwaka mmoja na silaha za magharibi hazijakamilika. Maelfu ya makosa ya jinai yamerekodiwa pia, na mengi ya kuwashtaki wanazi mamboleo wa Ukraine hawastahili kuhurumiwa, lazima wakabiliane na adhabu kali iliyopatikana vizuri. Wanajeshi wa Urusi pia wameharibu mashua ya Ukraine iliyokuwa ikijaribu kutoa kwenye ukingo wa kushoto wa mto Dnieper na mashua nyingine 3 katika maeneo yao ya kuweka nanga katika mkoa wa Kherson. Gavana wa eneo hilo anayefahamika kama Vladimir Sardo amesema hivyo. Jeshi la Ukraine lilifanya jaribio la kufika kwenye ukingo wa kushoto wa mto Dnieper na kukabiliwa na pingamizi kali. Boti moja iliharibiwa pamoja na jeshi lake la uvamizi kwenye mwendo wa kugongwa kwa moja na ndege za rubani ya FPV, ambapo boti 3 zaidi ziliripuliwa kwenye maeneo yao ya kuweka nanga na silaha za mlipuko wa kugawanyika zilizoanguka kutoka kwa drones. Kituo chake cha Telegram kimeandika hivyo. Jaribio lolote la kuingilia jeshi la Ukraine litazuiliwa vikali, gavana huyo amesema hivyo. Wakati pia hao ya kijili kwa upande wa Ukraine, imeripotiwa ya kwamba rais wa nchi hiyo Volodymyr Zelensky amejitamba na kujivunia makombora ya Patriot ya kulinda anga kutokea Israeli, ambapo Volodymyr Zelensky wa Ukraine kama rais wa nchi hiyo amedai ya kuwa mfumo wa ulinzi wa makombora wa Patriot unaotolewa na Israeli sasa unatumika nchini humo
ikiwa ni mara ya kwanza kwa Kyiv kukubali kutumwa kwa aina hiyo ya silaha. Suala la kuhamisha betri za Patriot zilizotengenezwa na Marekani hadi Ukraine liliibuka mapema mwaka huu wakati balozi wa Israeli anayefahamika kama Mikhail Brodsky alipopendekeza kuwa vitengo vya Patriot vilivyowekwa hapo awali nchini Israeli vilikuwa vinatumiwa na vikosi vya Ukraine, ambapo pia wizara ya mambo ya nje ya Israeli hata hivyo ilitupilia mbali taarifa hiyo haraka, ikikanusha uhamisho wowote kama huo ulifanyika. Jumba la majengo la Israeli linafanya kazi nchini Ukraine mwezi mmoja, limekuwa likifanya kazi kwa mwezi mmoja, Zelensky amesema, akiongeza kuwa wanapata mifumo miwili zaidi ya Patriot katika msimu wa joto, ndivyo ilivyo, na alisema hataongeza kingine tena. Mapema mwaka huu Jerusalem Magharibi ilitangaza mipango ya kufuta mifumo 8 ya Patriot ambayo imekuwa ikifanya kazi kwa zaidi ya miaka 30 na kuzibadilisha na suluhu za juu zaidi za ulinzi wa anga. Gazeti la Financial Times pia liliweza kuripoti likinukuu vyanzo vinavyofahamu swala hilo ya kwamba Israeli ilikuwa tayari kuhamishia vitengo vilivyostaafu kwenda Ukraine. Mapema mwezi huu Septemba, waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius alitangaza kwamba Berlin ilikuwa imewasilisha vizindua vya kwanza vya vitengo viwili vya Patriot huko Kyiv. Wakati huo pia Pistorius alisema kuwa Ukraine ingehitaji angalau mifumo 5 kama hiyo ili kulinda anga ya nchi hiyo. Na Moscow imekuwa ikilani mara kwa mara usafirishaji wa silaha za Magharibi kwenda huko Kyiv, ikisema kuwa zinasaidia tu kuongeza muda wa uhasama baina mwa nchi hizo. Ambapo maafisa wa Urusi pia wameshutumu wafuasi wa Ukraine kwa kuwezesha ukuaji wa soko nyeusi la kimataifa la silaha za hali ya juu, huku pia waziri wa mambo ya nje wa Urusi Bwana Sergei Lavrov alionya kwamba silaha zilizoelekezwa kutoka Ukraine zinaweza kuwa hatari kwa usalama wa kimataifa, ikiwa ni pamoja na Israeli. Na muda mfupi baada ya mzozo kuzidi Februari 2022, Rais Putin kutoka nchini Urusi alisema kwamba Urusi itatumia mifumo ya wazalendo iliyowasilishwa huko nchini Ukraine.